kila mmoja atakuwa na furaha. Familia yangu, mimi, wewe, familia yako pia. Usinitishe, sikuogopi. Umesikia? Wewe kama unavuta mimi natia kwenye chai na kunywa. Sisi tunaelewana? Afu wewe. Uka kwenye miti shamba huko kaka tunaenda kupoteza muda mimi nakwambia kaka. Hata nani tena kaka? Wewe unaona hospitali yenyewe hii sasa kama kaka kama hao wenyewe wamesanda wamesema kitu. Kwa hapa ilipofikia kupona ni issue kaka. Miti shamba. Familia yao imekubali kwamba familia yetu iende tukatambuane kabla ya ndoa. Gondola me mwanako. Na lola na baba kaka amiege. Kama mnataka kuongea kaongeeni huko, hapa ni nyumbani kwangu. Unaongea nini? Hey.